Thank you.
bwana harusi na mzee bibi harusi. Ana Ibrahim mzee mwana wa baraka na mjomba wa bibi harusi bwana Sufiani Mahabubu bali ni kale vao vihere ile kwa liwa sufa nene ndaho laho bwana Hussein Muhammad jomba ze bwana Ali Mahabubu kwa mahudumu kila njia wambali wareleo dunia sala leva wewe tuna shukuriwa za changa mtoko toka ambaye ese nguo konozi ndo kosi vya mau ibali hata kila anana choho nje uchi ndio hapo naweza kushuti tiji wala kuso mengo tinne ze kofi yangu ndo tano ze kandu 12 na miharuma ze kubangi ndo raru miharuma yonzi ndio wazaba Neze tiriko, neze nkaba, zopera monsimbi ni ndani, nensa? Ndadano. Ndadano, ha? Neze tiriko za uvayane zikoni? Nensa. Kwa ubajaru henu ya bobo, kone kawa lao, njemba ze mwana. Osu kama hudu, mkenga kija, kwa mbali, kwa releyo, ya mwana. Kwa mnezi mwaba. Ele pambori ya litimi jana. Je vais m'appeler ça Michel Abraham. Aïe. Bismillah. San. Je dois voir ça parce que tu m'as arba. C'est un gars, jamba. Et Marhaba, si habo bulu.